Okay guys, leo ni siku nyingine. Tuangalie odds nilizokuletea siku ya leo ambazo unaweza kuona zina muhimu wa kuadi kwenye mkeka wako ili uongeze odds au beti single uweze kupata pesa. Okay, hii hapa ni ya Australia na itachezwa majira ya saa 4 kamili asubuhi. Na kwa trend na head trade inaonyesha wa home ana possibility kubwa kushinda. Kwa hivyo home anaenda kushinda hii game na wacheza over pia hapa ni nyumbani. Tuendelee na uchambuzi. Na hii hapa ni game ya Lithuania na market nzuri ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni Nomo, ambayo Nomo ina chance kubwa ya kushinda. Na kwenye Nomo away anaenda kushinda hii game na anashitoka na ushindi wa kuaminika, kwa unaweza kadi kwenye mkeka wako. Kwa kuendelea na uchambuzi, hii hapa ni game ya Switzerland na itachezeka majira saa 12 kamili jioni, na kwa ubashiri mzuri ni Nomo na kushinda nyumbani kwa sababu yuko katika fomu nzuri, na ukiangalia away yuko katika hali mbaya, kwa hiyo home anaenda kushinda. Hii hapa ni kutoka ligi ya Czech. Sparta Praha wako katika uwezo mzuri, na kwa trend pia head to head na nyinginezo inatuashiria kwamba away anaenda kushinda hii mechi, kwa unaweza pia ukachukua na kuadi kwenye mkeka wako. Kwa leo tutaishia hapa katika game ambazo nimekuletea, na hii hapa ni kutoka Lithuania na itachezwa majira saa 8 kamili za mchana. Na market ya ndio kuletea ni over under, na machaguzi nilioleta ni under 2.5. Naweza pia kuchukua, iko safe, ni nzuri. Yeah, girl. Don't be selfish, baby.